Haya maza. Haya maza. Haya sarena. Haya sarena. Haya mutin. Haya mutin. Haya rudis. Haya rudis. Haya nippin. Haya nippin. Haya punok. Haya punok. Haya hukish. Haya hukish. Haya shakish. Haya shakish. Haya rima. Haya rima. Haya kuskus. Haya kuskus. Haya atu. Haya atu. Haya karuta. Haya karuta. Haya fahui. Haya fahui. Haya knuan. Haya knuan. Haya sisi. Haya sisi. Haya rusun. Haya rusun. Haya ranau. Haya ranau. Haya mashmash. Haya mashmash. Haya bakbaki. Haya bakbaki. Haya shumatia. Haya shumatia. Huya bukai. Huya bukai. Huya smell. Huya smell. Huya warebush. Huya warebush. Huya pisak. Huya pisak. Huya buna. Huya buna. Huya spada. Huya spada. Huya stipor. Huya stipor. Huya sfilfil. Huya sfilfil. Huya riscoe. Huya riscoe. Huya slapat. Huya slapat. Huya patatas. Huya patatas. Huya patashan. Huya patashan. Huya tatitish. Huya tatitish. Huya marutawa panka. Huya marutawa panka. Huya panka. Huya panka. Duali. Huya tuali, tuali. Huya tuali. Huya hulus. Huya hulus. Huya pasikan. Huya pasikan. Huya tamohon. Huya tamohon. Huya sasahe. Huya sasahe. Huya hudun. Huya hudun. Huya taun. Huya taun. Huya shubi shubi shana taun. Huya tislal. Huya tislal. Huya forlal. Huya forlal. Huya kispul. Huya kispul. Huya wakras. Huya wakras. Huya sadum. Huya sadum. Huya pitau. Huya pitau. Huya padivat.